Bali kila nisikilizae atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil. Amen. Amen. Hapa unaweza ukaonywa. You may be warned here. Ukatai kusikiliza. Then you deny. Hapa unaweza ukatumwa. You can be sent in this place. Ukatai kwenda. Then you refuse to go. Hapa unaweza kuongozwa. You can be led in this place. Ukatai kuongozwa. Then you refuse to be led. Bwana sasa. Amen. Na hii ndio chanzo cha mabaya. And that is the genesis of evil. Watu wengi wanarudi nyuma. So many people backslide. Kwa sababu amekataa kusikiliza. Because he has refused to listen. Watu wengi wanaingia hasara. Many are getting to losses. Kwa sababu amekataa kusikiliza. Because they refuse to listen. Na neno kusikiliza. And the word listening. Ni neno muhimu sana. Is a very huge Hallelujah. Factor indeed. Hallelujah. Neno kusikiliza. The word listening. Unaposikiliza. Whenever you listen. Unaenda kupokea kitu. You go and receive something. Hallelujah. Hallelujah. Wewe unafanya na serikali? Maybe you're working with the government. Uko kwa ofisi kubwa. You're in a very big senior Alafu office. Alafu ukatai kusikiliza yule director. Then you refuse to listen to the director. Atakutoa pale. He'll move you out. Akuweke kwingine. And get you to another area. Maana humsikilizi. Because you don't listen Asema to him. Asema huyu mtu simtaki hapa. He'll say I don't want this person here. Maana hanisikilizi. Because he doesn't listen. Au peleke northeastern. Take him to the northeastern area. Pigane na mashifta huko. Go and fight with the shifters. Umeleta hasara kwako maana wewe mwenyewe usikilizi. You brought a cause a loss to you because you don't listen. Usalama unaondolewa. The safety is taken. Ukiona mtu asikilizi. When you see one not listening. Kitu cha kwanza usalama wake unaondolewa. The first thing is the safety. Kama alikuwa na maaskari wanaondolewa. Because if you had the soldiers ana nyumba ya serikali ananyang'anywa. You have the government house you'll be denied. Maana wewe umefika mahali. Because you've got to a place. Usikilizi. You no longer listen. Amen. Amen. Usikilizi. You don't listen anymore. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Usikilizi. You no longer listen. Shida ulionayo usikilizi. The problem you have, you don't listen. Ugonjwa ulionayo usikilizi. All the wrongs you have, you don't listen. Taabu ulionayo usikilizi. The problems you have, you don't listen. Hata unajiletea laana bure. You are causing curses to yourself. Oh, mimi sijui na laana gani. I don't know what curse do I have. Laana uliona wapi? Where did you see the curse? Si Mungu ndiye anajua una laana. It's God who knows whether you have a Lakini curse. Lakini huyu anayekwambia. But I'm telling you him. Je, unamsikiliza? Do you listen to him? Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Neno kusikiliza. The word listening. Neno kusikiliza. The word listening. Neno muhimu sana. A very good word indeed. Unaweza kupata tabu bure. You can end in to losses. Mimi nimekaa hapa. I've stayed here. Tangu nije nikiwa na hali mbovu. From the time I came here so destitute. Mbovu kabisa. Very destitute in life. Makao sina. I never had a home. Watoto wangu walinishinda kusomesha. My children, I could not school them. Natafuta secondary ya hivi hivi. I was seeking for just a low level secondary school. Kasikiliza. I listened again. Baba wetu mchungaji. Our father, the shepherd of the Lord. Kamsikiliza sana. I listened to him so intensely. Alinitia nguvu kabisa. With a lot of power. Niambia kuna kitu ambayo haiwezekani. He told me there's nothing impossible. Kasema ni kweli. I said it's very true. Kaona sasa watoto. Now I saw my children. Naweza kupeleka shule iliyo muhimu kidogo. I could take to a more better school. Oh, kumbe okay. Nikusikiliza. So I've listened from there. Hallelujah. Hallelujah. Hata wale waliokuwa na Yesu waliokataa kumsikiliza. Those who refused to listen to Jesus. Kule kwao walikokwenda kule. Wherever they went. Miujiza haikufanyika. Miracles were not performed. Walikataa kumsikiliza. They refused to listen to him. Maana walikuwa wanasema. Because they were saying. Si huyu ni kijana wa huyu mzee anatengeneza viti hapa. This is the boy to the carpenter around here. Sasa haya anayosema ametoa wapi? So whatever he's saying, where did he get it from? Huyu ni mtoto wa seremala huyu. This is the son to the carpenter here. Si ndugu zake tunawajua. We know his siblings. Sasa huyu anatuambia nini huyu? Now what is he telling us here? Wale waliokataa. Those who refused. Kumsikiliza Yesu. To listen to Jesus. Hawakupata faida. They never got any profit. Katika uongozi wake. Hallelujah. Hallelujah.